kama hivyo tena? Aya, aya, asante. Mimi nataka mnisikize. Baba amesema sawa, sawa oso topo. Ama namna gani? Wakati ni nini? Sasa, wakati ni nini? Ukiangalia mwenzako ambaye unakaa pamoja na yeye ni kijana kama wewe, ambaye usiposimama wakati huu, my friend, kesho utakuwa na baba akukutetea. Baba amepigwa na jua kwa sababu yako. Hiyo miaka yote sisi tumefika hapa kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. Yani Migori. Na mimi najua Migori iko wanaume kabisa. You want to tell me mutaacha baba aendelee kupigwa na jua? Basi kama nyinyi mandume, wakati ni saa ni sasa. Na tarehe ni 20 mwezi wa ngapi? Wa 3. Tumesema na katiba inatupatia. Katiba inasema power to the what? To the people. Article number 1 ya constitution ya Kenya. Na ile sisi kama viongozi wenyu tuna serve in under your nini? Mercy. Unasikia? Mimi nataka kuambia, siku ile nilisimama kupigania haki ni kwa sababu nimejua ile shida yote baba amepitia miaka yote. Sindio? Sasa munisikize. Na munisikize vizuri. Umeona baba ako hapa? Umeona Mother Karua ako hapa? Umeona Kalonzo Musyoka ako hapa? Mnafikiri watu ambao hawana mali yao? Hao wamejitolea kwa sababu yenu. Na sasa hii Kenya ni yenu. You have to say enough is enough. And you know, a lot of people think we are ignorant. We are not ignorant. We know what Kindiki is doing. We know what this other thug and is. Unajua, let me tell you. Unajua huyu jamaa anaitwa Gashagwa, mtu ambaye alivutwa kazi kwa sababu ya kuiba chakula ya watu wako na njaa. Huyo ndio mnataka? Maisha imekuwa ngumu, si ndio? Baba alisema mnapata shilingi 6,000, si ndio? Hao watu wanasema ati hao ndio, ati this country belongs to a few. Ati they are shareholders. Shareholders ni nini? You are the shareholders. And it is time now for you to demand what is yours. Kesho tuko Masaini. Kesho tuko Masaini. Na tumesema, sisi wote tunasimama, we are going to change the future of this country. The president that we all recognize is none other than Amolo Odinga. So muko tayari tuende Nairobi? Muko tayari? Hebu inua mkono kama uko tayari. Haya, tukutane huko alafu mkose nilete marungu ni wachape pia nyinyi. Asante sana. Wacha niamshe.